Vile mnavijua, Kenya Social Congress ni party ya mtetesi. Tunatetea wanyonge na ambao hawana sauti, kama hawa kina mama na kina vijana wetu. Tatu, kuna kuwa na propaganda imeenea kwamba Kenya Social Congress ilikuwa ijana, ilikuwa ijuzi. Kenya Social Congress ndio hii. Yes. Na viongozi ndio hawa. Na candidates wetu, munajua hakuna mahali mutaguzwa.